nyingine. Ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, siku ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanaadhimisha miaka 90 toka kuanzishwa kwa klabu hii. Hapa ni eneo la makaburi ya Gungu mkoani Kigoma, mahali ambako wana Simba wamekuja kufanya ibada ya kufanya usafi kwenye eneo hili. Wote tunafahamu hapa ndio makazi ya milele ya wale ambao walotangulia, na ndio mafikio yetu pale itakapofika muda wetu wa kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Tuko hapa na moja kati ya viongozi wa tawi la Yusuf Kagoma Gungu, ambao watakuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na tukio hili. Mzee, habari yako? Nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Watanzania wangependa kwanza kufahamu majina yako. Mimi naitwa Bilali Salum Bilali. Hii tukio ambalo unalifanya hapa la kusafisha mazingira ambayo ni mafikio yetu sisi baadaye tutakapokuwa tumeenda mbele ya haki, lakini kuna wenzetu wameshatangulia, hili ina maana gani kwa kuzingatia leo ni siku muhimu sana kwa wanasimba? Sisi tunazingatia kwamba mwanadamu maisha yake yote mwisho wake ni kuja hapa makaburini. Yaani fanya ufanyavyo, lakini mwisho utakuja hapa makaburini. Kwa heshima ya makaburi ambayo yamezikwa wazee wetu waliotangulia, viongozi wetu wa dini, viongozi wa Simba na watu mbalimbali, tunaheshimu makaburi, ndio maana tuko hapa leo tunasafisha. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya tofauti, si maeneo ambayo watu wana utamaduni wa kuyafanyia usafi mara kwa mara. Hii kwenu itakuwa ina muendelezo au inafanyika kwa kipindi hiki tu ambapo mnaadhimisha miaka 90 ya Simba Sports Club? Baada ya hapo mtakuwa mmeishi hapo mpaka msimu unaofuata. Tawi la Yusuf Kagoma Simba Sports Club Gungu, sasa hivi tunategemea kwamba baada ya kuanzishwa tawi hili, mara kwa mara tutakuwa tunakuja kusafisha makaburi hospitalini na sehemu zingine. Hii ni utamaduni ambao tumeuweka kwenye agenda zetu. Ni kitu kizuri ambacho mnachokifanya, lakini uungwaji mkono, mwitikio kwa wanasimba wengine ukoje? Hasa ukizingatia juzi mlikuwa mna hafla ya tawi kwa maana kusherehekea hii miaka 90, leo mmekuja kufanya usafi, lakini ukiangalia namba ya watu haiendani na wale ambao walikuwepo kwenye sherehe. Tatizo ni nini? Tumekubaliana kwamba shughuli hizi zianze kwenye saa 4 asubuhi. Na saa hizi ni kwenye saa 3 na kidogo. Tunafikiri labda mpaka atakapofika saa 4 piki itakuwa ni kubwa sana kuliko ilivyo sasa. Matarajio yako wewe kama kiongozi wa tawi la Yusuf Kagoma kwa msimu huu wa mwaka 2026-27 kwa timu yenu pendwa ni upi? Matarajio yetu kwa msimu huu, kutokana na usajili uliofanywa na kocha tuliye naye, tunatarajia kwamba vikombe vyote tutachukua. Tuzungumzie kidogo sana mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Police Kenya ambao utafanyika kwenye kilele cha maadhimisho ya Simba wiki leo ikiwa ni Simba Day. Matarajio yako wewe ni yapi? Kulingana na hali ya timu ilivyo, tunatarajia ushindi, kuwaonyesha watu namna gani tumesajili, namna gani kocha alivyo, si vingine, tunatarajia ushindi tu. Wenzenu ambao mnaenda kukabiliana nao tarehe 12 wanaonekana kusajili majina makubwa sana akiwemo Peter Sharulile. Hii ni kama Simba Sports Club hakuna namna yoyote ile inawahofisha? Majina hayachezi kijana, majina hayachezi. Inayocheza ni information ya kocha ameiandaa timu namna gani. Sharulile yuko Yanga na sisi vile vile tuna watu ambao leo wataonekana na hizi kelele zitakwisha. Mimi nikutakie siku njema. Asante sana, nashukuru. Shukran. Tuko na moja kati ya wanasimba ambao pia naye amejitokeza kwenye eneo hili la makaburi ya Gungu kwa lengo la kuja kufanya usafi, kwa tengeneza mazingira mazuri kwenye eneo hili ambalo ndio mafikio ya tulio wengi. Mama, habari ya asubuhi? Nzuri tu, habari za kazi? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Umeamkaje? Jambo. Unajisikiaje kuwepo mahali hapa leo kufanya usafi kwenye eneo la makaburi? Najisikia raha sana kwa sababu hapa ni wenzetu wamelala hapa na sisi kesho kutu tutalala hapa, lazima tuwasafishie. Umekuwa ni utamaduni wenu wa kawaida kuja kufanya usafi maeneo haya au mmekuja tu kwa sababu leo ni Simba Day? Ni utamaduni wetu miaka yote. Kabla hatujawa kwenye Simba lakini tulikuwa kwenye jamii hapa, lazima tufanye usafi hapa. Na ninyi kama Simba mnadhani hili litakuwa ni tukio la moja kwa moja la kudumu au mtakuwa mnalifanya kila inapokuwa imefikia ile siku ya Simba Day ndio mnakuja kufanya usafi? Itakuwa endelevu. Wewe ni moja kati ya wanachama wa tawi la Yusuf Kagoma au ndio kwanza unafikiri kuingia? Ni muda mrefu. Ni miongoni mwa waanzilishi. Unajisikiaje kama mwanamke kujihusisha na masuala ya michezo? Najisikia vizuri.
Ni kitu gani ambacho kilichokuvutia zaidi kafikia hatua uingie na wewe uwe miongoni mwa wanachama wanaotambulika ndani ya Simba Sports Club kupitia tawi la Yusuf Kagoma? Sababu ninaipenda. Unaipenda Simba Sports. Basi mama yangu mimi nakushukuru. Asante.